Kwa hii mradi yote tunatarajia kufikia households 10,000 directly through those groups, but indirectly we are targeting over 60,000 households. 60,000 kwa Kiswahili nini? Elfu sitini. Na ningependa kuongeza ya kwamba mwaka wa 2020 na imedhaminiwa na European Union, shirika la Waingereza, na cost ya hawa wanyama ambao tumeleta siku ya leo ni milioni 4 na robo. Hapo awali mwaka jana mwezi wa Septemba tulipeana pia ndume za mbuzi breed ya gala 80, na pia tulipeana kwa groups 80 ambao tayari wameanza kuzaana. Tumepokea report kwamba out of the 80 ambao tulipeana 40 wametupatia offspring tayari. Ningependa kuongeza kwamba pia hapa Baringo kuna huu mmea ambao inaitwa madenge. Kwa kizungu wanaita prosopis. Jina ya sayansi ni prosopis juriflora, ambayo ni invasive species, inasumbua watu sana kwa sababu imeenea kwa mashamba na ina reduce pasture area, pahali wanyama wanaweza kugraze, na pia inasumbua wakulima kwa mashamba. Kwa kusaidia wakulima kukabiliana na hii mmea, tuliamua kwamba tutawasaidia kutumia mbegu za huu mmea kama chakula ya wanyama, na siku ya leo pia tunazindua mashini ambazo zinasiaga mbegu za huu mmea kutengeneza iwe chakula ya ng'ombe na mbuzi na hata kondoo. Hizo mashini tumenunua 15, na siku ya leo tunazipeana pahali inaitwa Salabani, Baringo South.